Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amewaongoza waumini wa dini ya Kiislamu katika dua maalumu ya hikma iliyosomwa huko katika msikiti wa Ijumaa Mkwajuni Kidombo, mkoa wa Kaskazini Unguja. Fatma Omar ana maelezo zaidi. Dua hiyo inakwenda sambamba na maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni utamaduni wa muda mrefu uliowekwa na wakaazi wa kijiji hicho, ambapo kila ifikapo mwezi kama huu wa mfungo sita hufanyika hafla hiyo ambayo huwa kusanya wanakijiji wa eneo hilo pamoja na wale wa maeneo jirani wakiwemo wenye asili ya kijiji hicho wanaoishi mjini kwa ajili ya dua na maulidi hayo. Katika dua hiyo iliyosomwa katika msikiti wa Ijumaa Mkwajuni Kidombo, viongozi mbalimbali wa dini, vyama vya siasa na serikali pamoja na wananchi walihudhuria, akiwemo makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah, rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Alhaj Ali Hassan Mwinyi, pamoja na viongozi wengine wakiwemo wastaafu. Mapema akisoma hutuba ya Ijumaa, Sheikh Musa Haji Makame alieleza dhamira ya Mwenyezi Mungu kumleta duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni kuja kubainisha haki na kukataza maovu sambamba na kuufunza umma namna ya kuzitekeleza haki hizo pamoja na malipo yake. Wakati huo huo, Dr. Mwinyi aliungana na viongozi wengine kwenda kumsalimia na kumjulia hali rais wa Zanzibar mstaafu wa awamu ya tano Alhaj Salmin Amur Juma hapo nyumbani kwake kijijini kwao Mkwajuni Kidombo. Fatma Omar, Island TV. Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.